Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata matukio yetu. Kuna kule na kona jinaamia tu. Tatizo nini? Shehe, wewe acha tu. Kama kuna tatizo niambie. Pengine mimi naweza kukutatulia matatizo yako akipenda au. Ah, bwana. Na matatizo mengi sana ambayo yanaenda masiku hizi. Naweza ngapata pesa tena nyingi, lakini sijui ninachotumia. Sijui inaondoka vipi. Naona ni majanga tu kwangu. Kwani ibada wewe wafanya? Ibada gani? Ibada ya kuswali. Sifanyi. Hizo nyingine? Sina ibada nafanya. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo hata ibada moja uliokuwa ufanye wewe. Hata nikifanya hiyo ibada inisaidie nini mimi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usiseme hivyo. Hebu niambie, wafanya ibada au ufanye? Sifanyi, sina ibada yoyote ninayofanya. Basi nitakwambia vizuri haya nitakayokuambia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia adhabu 15 mtu asiyeswali. Baada hizo adhabu 15 akaanza kuchezambua vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu asiyeswali ataanza kupata adhabu hapa duniani mpaka siku ya kiyama. Adhabu 6 atapata hapa duniani, 3 atapata akiwa katika maisha yake ya dunia, na 3 atapata wakati wa kutolewa roho. Ndugu yangu, roho inauma kwa sababu Nabii Isa alayhi salatu wassalam wakati mamake anatolewa roho akamuuliza mama, kabla hujafariki nataka unambie uchungu wa mauti unaonaje? Akamwambia maumivu yake ni kama mnyama anachuna ngozi halikuwa huku liko hai. Sasa ndugu yangu wa Kiislamu, ikuwa huswali, naomba uswali. Na halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kwamba adhabu 3 atazipata wakati akiwa kaburini na adhabu 6 atazipata siku ya kiyama. Ndugu yangu, siku hiyo ni nzito. Ndugu yangu, adhabu za Mwenyezi Mungu ni kubwa na hakuna hata mtu mmoja anaziweza. Kwa hiyo naomba umwache ibilisi kwa sababu amekisha laaniwa. Hapa duniani tunapita tu. Hapa hapana maisha bora. Maisha bora yapo ya akhera. Ili tuyapate tufanye maandalizi hapa duniani. Ami basi sawa, mimi nishakuelewa. Maneno yako nitafanya kazi inshallah. Mungu akipenda. Kwa hiyo inshallah tutaonana.